hapa nikaa tutaongea vizuri tutaelewana, sawa? Kwa sababu wewe unanisumbua sana kila siku, hutaki kuelewa. Eh jamani, nachoka. Wewe choka, ila mimi ndo nimemaliza. Kwa sababu wewe unaleta mambo ya kizembe, sawa? Maria. Sitaki tena ujinga. Usinchiti tena. Tumachoka kwako huko wewe. Umechora kichoka nafikiriaga upumbavu. Ndipo yupo lazima kwa chochote kile. Na hivi tu lazima hapa tuongee ile ndefu. Kwa nini unaenda kula nyumbani? Nyumbani hakuna kula. Mimi si. Wala umeaga. Sasa kubebe. Nakubebaje leo? Mgongoni? Au unapenda kindi kindi kwa wewe? Mgongoni basi. Huko unanumiza bana. Sio kaniangusha sasa kama kaida yako. Ah, unanikatisha sasa nguvu. Naweza. Raha jamani. Au huku umesema? Tembea kwanza kidogo. Jamani. Mimi wangu mimi nakupenda. Ibu tari kwa lolote. Pambana na. Mbona ni kama? Kwa hiyo kia mtu kabila mtu kwa hiyo kia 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 m